kwa ukweli. Hii dunia inakwisha 1 minute. Wewe unaenda kwa siku zako zimepimiwa, hujui kama ni leo kini hata tutaenda. Lakini yote tunataka Bwana atutetee. Tusimame ndani ya Yesu all the time. Kanisani nilisikia ndugu yangu akisema kwamba wengi wanasema afadhali uende mahali watu analia kuliko kwenda mahali ya raha. Na ni kweli. Hata Daudi alisema nilifurahi nilipoambiwa twende nyumba ya Bwana. Na kila wakati ufurahi kwenda kanisani. Furahi katika kanisani. Sungumuza maneno ya kanisa. Dunia hii ni kama maua inang'ara dakika kidogo inakwisha. Sisi sote tutaenda lakini kila mtu amepangiwa siku yake. Lakini kaa ndani ya Yesu. Sina maneno mengine ya kusema ya kuongeza. Ni hayo tu nikisema jamani tusiwe tukienda tuende tuambolese hapa tuambolese hapa. Na unajua yako iko karibu sana, karibu taingia hivi. Na wewe ingia kanisa kabla. Na Mungu awabariki. Asante sana shangazi. I would also like to convey condolences from Governor Jonathan B. of Uasin Gishu County. He's sending condolences to the family. I would also like to express a special thanks on behalf of the family to Mr. Sila Boit of Kibomet Kitale, who gave the family great support in this difficult time, and Mr. Michael Chelanga of Rongo.